Baada ya mchana kutwa wa kuwasaka washukiwa zaidi kwenye mauaji ya kusikitisha ya Chantel Nzembi, msichana wa darasa la pili, maafisa wa polisi walifanikiwa kumnasa Nativity Mutindi, mwanamke wa miaka 30. Mwanamke huyo ni mmoja kati ya wanawake wawili wanaoaminika kumteka nyara Chantel wakati alipokuwa akicheza na wenzake siku ya Jumamosi. Ile tu kawaida wanatokanga hapa, wanacheza, wanaenda kwa hii plot. Wanacheza pia kwa ile nini kwa pala ile uwanja mmeona hapo. Wanachezeanga hapo. Huku na huku. But nilikuwa kazi that time. Nilifika hapo masaa sana. So hiyo time ndio nilianza tu kumuulizia ulizia. Ndio nikifika obvious hata kama wako nje, wanga anarudi kwa nyumba. Wapelelezi wanasema kwamba simu ya mshukiwa huyo watatu ilitumika kumpigia simu mamake Chantel kuitisha pesa. Juhudi za polisi za kumfuatilia zikifanikiwa katika eneo la Athi River alikonaswa. Inaaminika kuwa mshukiwa huyo amekuwa akiendesha biashara karibu na wanakoishi familia ya Chantel eneo la Kitengela, ikiashiria kuwa ni mtu ambaye anaelewa eneo hilo vyema na hata kujulikana na wenyeji. Haya yanajiri huku washukiwa wawili waliokamatwa jana wakifikishwa katika mahakama ya Kajiado kusomewa mashtaka ya mauaji, Livingstone Makacha Otengo na Francis Mbuthia Mikuhu. Watasalia rumande kwa siku 10 zaidi uchunguzi unapoendelea, wakati polisi wanapozidi kupeleleza kubaini kiini cha mauaji ya Chantel. Familia imeendelea kuduwazwa wasielewe kilichopelekea mauaji hayo ya kinyama. Sijui ni hayo ilikuwa nini. Mimi sina kizazi na mtu. Sina deni la mtu. Na sidhani kama kuna mtu nimekosana naye kiasi. So kama kunaye sielewi na sijui nitasema nini. Kama ni pesa angesumbiri. Serikali iko, watu wako, kanisa ziko. Hata wangetafuta hiyo pesa waniokolee mtoto wangu. Lakini kwa nini ni siku moja alafu wafanyie mtoto hiyo? Jumla ya washukiwa watatu sasa wamekamatwa huku maafisa wa polisi wakiendelea na msako wa mwanamke mmoja zaidi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.